Baby. Kulanga. Oneza kula. Thanks. Niko mbaya mbaya. Sijali. Nilikuwa nauliza tu ni saa ngapi. Endelea. Naweza endelea sasa. So umesema uwezi pea demu yako nguo? Naweza mpea. But na strategy. Na siwezi kuwa tunakupea ovyo ovyo. Tunaamua like okay, nilikupea last week. Siwezi kupea hii wiki. Lakini unajua mtu mwenye unapenda unafanyanga anything for her. Sadi kujiua, unaweza jiua juu unanipenda. Si ndio? Ah, hiyo si mapenzi. Hiyo ni ufadha. Hai, uko single? Uko single hey, shua shua. Niko single. Hai, na unataka mtu na hiyo attitude. Hapo hakuna attitude. Nikukua nitangwa. Having a strategy in life. Uwezi kuwa tu unapenda mtu kiu malenge malenge. Yeah. Unapenda mse na design. Na kupenda, but hiyo mapenzi itu blindfold. Tunakuwa bado na akili hapo nyuma. Si unakaule mwanaume ukalia bibi yako. Kukalia bibi? Yeah. Unajua, dema nataka baby girl treatment. Sasa nikitaka hii unanipea, nikitaka kuenda mali unanipeleka. Hivo. Si adi mini baby boy. Ama mimi si baby boy. Lakini sinajua demu anafanga first priority. Na sasa, unaweza taka demu anakaaje kama mimi ama? Ama mwenye anakaaje? Sasa, ati umesema aje buru demu? Unaweza taka demu anakaaje? Kukaa, mimi ningetaka tu kwanza. Hapo story na kukaa, mimi siangalii auta sana. Though tunaangalia, unajua kuna mtu unaweza chagua, watu wakuwa nakuuliza, hey, msee, ulikuwa unaangalia nini? Lakini sasa unaangalia mse presentable, hiyo ni kitu kwanza. Mse presentable. Alafu sasa unaingia sasa deeper. Mimi naweza taka demu ameokoka. Juu sasa tuseme tu example mimi sijaokoka. Nani atanipeleka hiyo njia? Si kwanza mtu anaokoka kwao kwa mama yake ndo anakuja akuje kama ako sawa. Bas, ndio maana nimesema ndaka demu ameokoka. Wewe umeokekea kwa mamako, alafu tunakutana sasa. Na mimi nimeokokea kwetu. Sio wewe utaka mlevi? Mlevi aje na sikunywi. Unajua unasikianga birds of the same feather flies together. Flies together. Bas, correct. Flies together ama flock together. Sasa hapo ni penye wewe uwezi kaa na msee mlevi. Wewe si mlevi, unakaaje na mlevi? Alafu dem akilewa kuna ile kwa familia, kuna ile essence ya dem, unaona? Kuna mother figure. So like watu wao watakuwa na mother figure. Sasa utakuwa tu mzae alevi aje. Lakini si wewe ndio unafaa kuwa responsible. Si father anakuwa head of the family. Yeye ni head. Ana provide. Anini, yeye si kuchunga watu hii. Ukimwachia job ya kuchunga watu hii, alafu mwisho wa mwezi rent nani atalipa? Sisi wote tunalipa rent. Ama utakuwa tu unaniacha kwa nyumba? So ujasema uko na job? Si hujaniuliza. Oh, uko na job? Job gani kwanza? Mimi ni receptionist ama model. Na hizi kazi tu zingine za mtaa. Hizo kazi za mtaani gani? Si kufagia mtaa, kuosha mtaa. Kazi mtaani, in short. Yeah. Unjaniambi unataka demu ina gani? Demu yenyewe si nimeanza kwanza. Nataka demu. Kwanza nimesema am gani? Ameokoka. Bas. Hiyo ni key factor. Kwa ameokoka. Number 2. Akue respectable. Hapo kwa respectable kuna nini mbili? Yeye mwenyewe anajirespect, ananirespect. Au kuna ya tatu nilikuwa nimesahau, na ana respect wengine. Unaona? Ukijirespect kuna vitu utafanya. Ukini respect hakutakuwa na wrangles kwa society, kwa family ama watu wengine. Na ukirespect wase wengine na cohabit fit na wao. Ukikuwa na kashida unaenda tu hapo kwa neighbor. Wewe nikikuuliza kwanza, what do you look in a man?
ni nini unaangalia kwa mwanaume unasema hii nikipata hii kuisha maneno? It depend anakaaje. Kwanza anakaaje. Kukaaje? Azin, siezi date mtu mchafu. Hakuna mtu mchafu. Iko. Nalingana wewe ni msafi design gani? Hai. Inalingana, baadhi inalingana. Unaweza kuwa si hadi chokora kuna wachafu na kuna wasafi kidogo. Wewe kuna wanao wachafu vibaya sana. Wachafu aje? Azinaugi. Aogi. Ah, sasa hapo mimi kuoga naye naoga. Mara tatu kwa siku. Hiyo ni poa. Sasa wewe ukiangalia tu hivi tu. Ni nini nimekubamba kwangu? Hebu kwanza simama nikuone. Akusimama? Eh. Mimi ni mrefu. Wewe ni mrefu? Eh. Kwanza hiti yako imenibamba. Eh. Viatu kaenda zipi? Hiki kiatu? Eh. Kiatu ni designer bana. Eh, mimi hazijanibamba. Hiti yako iko sawa. Juu tu uko sawa lakini chini sijabambika. Kiatu tu. Mm. Kwa hivyo nikitoa kiatu ni hivyo. Ni hivyo. Nimeua. Eh, unaweza hata toa? Ah. Unaweza pata socks imeharibu maneno. Yeah. Unajua sahi hii generation yetu wasi wengi wataki kudate. Wanataka hit and run. Sinaelewa? Sa age yangu hapo. Age. Vile umesema mtu ameokoka, jipia mimi nimeokoka. Na umeokoka. But nakunywanga. Nakunywa nini specify? Si pombe, kwani mtu anakunywanga? Pombe. Nakunywa type gani? Si hizi ma whiskey, siwezi kunywa wine. Ah. Whisky. Mm. Hey. Ni sawa tu. Tutaona hiyo maneno.